katika uwepo wa Mungu. Tuna somo linalosema muujiza mkubwa unaohitajika na kila mtu. Muujiza mkubwa unaohitajika na kila mtu. Na andiko letu la msingi linalotupatia ujumbe huu ni kutoka kwenye kitabu cha nabii Ezekieli, sura ile ya 36 mstari wa 26 na 27. Sambamba na mstari huo ni kutoka Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 7. Nami nitasoma ujumbe huu. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Yohana 3 mstari wa 6 na ule wa 7 tunasoma hivi: kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Tunaweza kukaa. Muujiza mkubwa unaohitajika na kila mtu. Kwanza kabisa tuanze na kuangalia maana ya neno muujiza. Neno muujiza linamaanisha tukio au jambo lisilo la kawaida au linalostaajabisha ambalo linaonekana kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili. Kama ambavyo tumeona kwenye sura ya 3 ya Injili ya Yohana, mazungumzo ya Yesu pamoja na Nikodemu, na tunaona mazungumzo hayo au swali ambalo au jibu ambalo Yesu alimpatia Nikodemu aliyemwendea usiku lilionyesha kumstaajabisha. Alipoambiwa na Yesu, hamna budi kuzaliwa mara ya pili, na hilo lilikuwa ni jambo kubwa kwake, ni jambo lilikuwa la kushangaza, lilikuwa ni jambo ambalo hajawahi hata kulisikia. Lakini tunaona Yesu alikuwa anazungumzia juu ya muujiza mkubwa unaohitajika na kila mtu.
muujiza wa kuzaliwa mara ya pili. Na ndio tunaona Yesu alipokuwa anazungumzia muujiza huo, Nikodemo aliweza kushangazwa na maneno ya Yesu kuhusiana na muujiza huo wa kuzaliwa mara ya pili. Na ndio maana tunaona kwenye ule mstari wa 4, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Lakini tunaona kwenye ule mstari wa 6 na wa 7, Yesu anampatia ufafanuzi na kumwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Anasema usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunaona Yesu alikuwa anamwambia Nikodemo kuhusiana na muujiza au kuhusiana na tukio au jambo lisilo la kawaida ambalo linaonekana kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili. Kwa hiyo unaona Nikodemo yeye alikuwa anajua kuzaliwa tu kwa namna moja. Ndio maana anamuuliza Yesu, je, mtu anawezaje tena kuzaliwa na yeye tayari ameshakuwa mzee? Je, anaweza kuingia tumboni mwa mama yake tena? Lakini tunaona kwa sababu yeye Nikodemo, jambo lile lilionekana kwake kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo ambayo yanatokea kutokana tu na sheria za asili. Yaani kuna mambo ambayo Mungu ameyaseti wakati anaumba ulimwengu na yanaendelea tu kutokea. Kama hiyo watu kuzaliwa ambayo Nikodemo alikuwa anajua kwamba ni kweli watu wanazaliwa, lakini hakuwa anajua kwamba kuna kuzaliwa mara ya pili hata mtu akishakuwa ni mzee. Kwa hiyo aliona kile ambacho Yesu amekisema ni jambo lililoonekana kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari ule wa 22, tunaona hapo kuna sheria ya asili ambayo imetokana na uumbaji ambao Mungu aliiweka na inaendelea tangu ulimwengu ulipoumbwa. Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tunaona hapo kuna sheria ya asili ambayo Mungu ameiweka kwamba kunakuwa na majira yanayobadilika kulingana na mzunguko wa dunia. Dunia inapozunguka kunakuwa na mabadiliko ya majira. Kunakuwa na usiku na mchana. Kunakuwa na kiangazi na masika. Na ndio maana anazungumzia hapa kwamba hiyo ni mifumo ya asili ambayo Mungu ameiweka. Anasema muda nchi idumupo, yaani kipindi ambacho ulimwengu au dunia hii inaendelea kuwepo. Anasema hizo sheria za asili
badilika, zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo huo ni muujiza ambao Mungu ameufanya pia wa kutengeneza mfumo huo wa vipindi tofauti tofauti. Unapokuwa na masika, watu wanalima, na kiangazi, masika inapoisha, watu wanavuna na kupata yale mazao ambayo wanayategemea. Kwa hiyo Nikodemu yeye alikuwa anaelewa tu mambo yaliyo katika ulimwengu wa kawaida na mifumo ya sheria za asili ambazo Mungu alikuwa ameziweka. Lakini sasa tunaona Yesu anampatia kitu kingine ambacho Nikodemu hakuwa anajua. Haleluya! Ndio maana kikamshangaza, kikamstaajabisha. Yesu anazungumzia juu ya muujiza. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Ule mstari wa 3 kwenye Yohana anasema, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili au muujiza wa kuzaliwa mara ya pili ndio maana unaitwa muujiza, kwa sababu ni jambo linaloshangaza. Ndio maana watu wengine wanasema huwezi ukaokoka hapa duniani, kwa sababu ni muujiza tu unaomhitaji Mungu kumpatia mtu wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona maana ya muujiza ni tukio au jambo lisilo la kawaida au linalostaajabisha ambalo linaonekana kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili. Kama ambavyo tumeona kwenye hii sheria ya asili ambayo Mungu ameiweka, tunaona katika historia, tunaona Yoshua pia kwenye kitabu cha Yoshua sura ile ya 10 mstari wa 12 na 14, tunaona Yoshua alitumia mamlaka ya kuomba muujiza utokee kwa kusimamisha mzunguko wa dunia na majira yakabadilika kwa siku moja. Kwenye Yoshua 10 mstari wa 12 mpaka 14 tunasoma hivi: ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hapa tunaona Yoshua alipokuwa anapigana alihitaji muujiza. Alihitaji muujiza ili aweze kutimiza yale malengo ambayo alikuwa amejiwekea. Kwa hiyo akatumia mamlaka ambayo Mungu alikuwa amempatia. Kwenye maandiko haya yanazungumzia kwamba jua na mwezi zilifanya nini? Zilisimama. Lakini kisayansi ni kwamba jua na mwezi vinategemea mzunguko wa dunia. Sawa? Kwa hiyo
Kwa maneno mengine tunaweza tukasema Yoshua, japo jua na mwezi vilisimama, lakini Yoshua alikuwa amesimamisha mzunguko wa dunia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hilo tukio lilikuwa ni jambo lisilo la kawaida, lililostaajabisha, ambalo lilionekana kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili. Hiyo ndio maana ya muujiza. Na inasemekana katika utafiti wao wanasayansi, hiki ambacho kilitokea wakati wa Yoshua, wanasayansi katika utafiti wao wamegundua ya kwamba kuna wakati hii sayari ya dunia ilisimamishwa kuzunguka kwa muda huo wa siku moja. Na hapo ndipo kuna wanasayansi ambao wanasema kuna utafiti wa kisayansi ambao unaunga mkono neno la Mungu au unathibitisha neno la Mungu ya kwamba ni kweli. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tukio au jambo lisilo la kawaida au la kustaajabisha ambalo linaonekana kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili hutokea kwa njia ya ajabu, lakini pia huhusishwa na nguvu za kiroho. Sawa? Hilo tukio linatokea kwa njia ya ajabu. Ndio maana Nikodemo alishangaa kile alichoambiwa na Yesu, kwa sababu muujiza ule hutokea kwa njia ya ajabu. Maana ya neno muujiza ni tukio au jambo lisilo la kawaida au linalostaajabisha ambalo linaonekana kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili. Hutokea kwa njia ya ajabu, lakini pia ni tukio linalohusishwa na nguvu za kiroho. Hutokea kwa njia ya ajabu, lakini pia ni tukio linalohusishwa na nguvu za kiroho. Na tunapozungumzia nguvu za kiroho, tuna nguvu kubwa mbili ambazo Biblia inazitaja. Kuna nguvu za Mungu ambao ni uweza wa Mungu, lakini pia kuna nguvu za shetani ambazo ni nguvu za giza. Na tukio hilo au jambo lisilo kawaida au linalostaajabisha ambalo linaonekana kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili huonekana kama jambo lisilowezekana, bali hutokea. Kwa hiyo linaweza likaonekana ni kama jambo lisilowezekana, lakini hutokea. Kama vile Nikodemo alivyoona kuzaliwa mara ya pili ni kama vile jambo lisilowezekana, na ndio maana anahoji na kuuliza, je, awezaje mtu akiwa mzee akazaliwa tena? Na kwenye miujiza hiyo pia kuna tofauti ya miujiza ya Mungu na miujiza ile ya shetani. Inatofautishwa na malengo. Miujiza ya Mungu inakuwa na malengo ya kuokoa,
na miujiza ya Mungu inazidi ile miujiza ya shetani. Na pia miujiza ya shetani, kwa sababu inazidiwa na miujiza ya Mungu, siku zote miujiza ya Mungu inakuwa ni mikubwa kuliko ile ya shetani, na kwa sababu ni mikubwa kuliko ile ya shetani, huwa inamezwa na miujiza ya Mungu. Kama ambavyo tunaona Musa alipoenda kule Misri na alipoibwaga fimbo yake ikabadilika kuwa nyoka, lakini Farao na yeye akawaita waganga na wachawi wa Misri, nao wakaja na fimbo zao, nao wakazibwaga hizo fimbo zao, na walipozibwaga hizo fimbo zao chini, na zenyewe zikabadilika kuwa nyoka. Lakini tunaona zile nyoka zikamezwa na yule nyoka wa Musa, zote zikamezwa. Hiyo ilikuwa inadhihirisha ya kwamba miujiza ya Mungu ni mikuu kuliko ile miujiza ya shetani. Na miujiza yote, iwe muujiza wa Mungu au muujiza wa shetani, huwa na malengo. Miujiza ya shetani malengo yake ni kuwapoteza au kuwapotosha watu. Ukisoma kwenye Ufunuo unaona wakati wa dhiki kuu, maandiko yanasema kwamba shetani ataagiza moto ushuke. Atafanya muujiza wa kuagiza hata moto ushuke kutoka mbinguni, lakini lengo lake ni kuweza kuwapotosha watu, kuwakosesha watu wauamini uongo, wamwamini yeye. Kwa hiyo miujiza ya shetani lengo lake ni kupoteza, kuwapotosha watu, lakini miujiza ya Mungu lengo lake ni kuokoa. Ukisoma kwenye Yohana 20, Injili ya Yohana 20:30-31, Injili ya Yohana 20:30 mpaka 31. Tunasoma hivi. Yohana 20:30 mpaka 31. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake, zilizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. 21:25 Yohana anasema kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja kwa moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Haleluya! Kwa hiyo miujiza ambayo Yesu aliifanya, ambayo ni miujiza ya Mungu, lengo lake lilikuwa ni watu waweze kumwamini Mungu, tofauti na miujiza ya shetani ambayo lengo lake ni kuwapoteza watu. Na tunapomtazama Mungu aliye hai, au tunapoangalia utambulisho wa Mungu aliye hai, ni Mungu wa miujiza. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, Kutoka sura ile ya 3, Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 13 mpaka wa 15. Kutoka 3:13
mpaka 15. Tunasoma hivi: Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza, jina lake ni nani? Niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Kwa hiyo unaona, jina la Mungu aliye hai ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini ni niko ambaye niko. Alikuweko, yupo na ataendelea kuwepo milele na milele. Sasa anaposema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu kwa sababu ni Mungu anayetoa ahadi na kutimiza. Lakini Mungu wa Isaka ni Mungu wa miujiza. Haleluya! Kwa sababu tunaona hata Isaka alizaliwa kwa njia ya muujiza, haikuwa kawaida. Haleluya! Lile jambo la kuzaliwa au tukio la kuzaliwa kwa Isaka lilikuwa ni jambo lisilo la kawaida, lililowastaajabisha Ibrahimu na Sarai. Haleluya! Ambalo lilionekana kupita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili. Kwa hiyo tunaposema Mungu wa Isaka, tunazungumzia juu ya Mungu anayetenda miujiza wakati wote. Alifanya wakati ule, anafanya sasa na atafanya kesho. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaposema Mungu wa Yakobo, tunazungumzia Mungu anayeleta mabadiliko, Mungu anayewabadilisha watu. Alimbadilisha Yakobo kutoka kwenye ulaghai, kwenye uongo, na kuwa mtu mwema na kuwa mtu mzuri. Haleluya! Akambadilisha na jina. Haleluya! Akamwita Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Kwa hiyo tunapozungumzia muujiza mkubwa unaohitajika na kila mtu, ni kwa sababu tunamwamini na kumwabudu Mungu wa miujiza, Mungu anayetenda miujiza. Hata sasa Mungu anatenda muujiza. Hata wakati huu Mungu anatenda muujiza. Hata katika ibada hii Mungu anatenda muujiza. Ni wewe tu, jambo gani ambalo unaona linahitaji muujiza? Ni jambo gani ambalo lisilo la kawaida, ambalo linaonekana linahitaji muujiza kupita uwezo wa kibinadamu? Ni jambo gani ambalo unaona kwa kawaida ya kibinadamu au kwa uwezo wa kibinadamu au sheria za asili limeshindikana, linalohitaji muujiza? Kama una jambo lolote ambalo kibinadamu limeshindikana, limepita uwezo wa kibinadamu, madaktari wameshindwa, wataalamu wote wameshindwa,
na hata zile sheria za asili nazo zimeshindwa, zilizowekwa na Mungu. Kwa hiyo hilo jambo linahitaji Mungu atende muujiza. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu Mungu tuliye naye ni mtenda miujiza, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anaweza kutenda muujiza. Haleluya, kwa sababu miujiza yake inahusishwa na nguvu zake. Na unaposoma katika Biblia, kama ambavyo tumeona ya kwamba hata Yesu kuna miujiza mingi aliyoifanya, na ndio maana Yohana anasema ya kwamba kama miujiza yote ambayo Yesu aliifanya ingeandikwa, hata vitabu visingetosha. Lakini kuna baadhi tu ya miujiza ambayo imeandikwa ili watu watakaposoma waweze kuamini, kwa sababu imani huja kwa neno la Kristo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pamoja na miujiza mingi ambayo Mungu amekuwa akiifanya tangu kuumbwa kwa ulimwengu, lakini kuna nyakati maalum tatu za miujiza au zinazotuthibitishia miujiza ambayo Mungu ameifanya. Wakati wa kwanza ni ule wa taifa teule utumwani Misri. Tunaona Waisraeli walipokuwa utumwani Misri, Mungu aliweza kuwahifadhi kwa muda ule wa miaka 430. Aliweza kuwahifadhi, kizazi chao akikuweza kuangamizwa, japo kulikuwa na majaribio ya kutaka kukiangamiza kabisa kizazi hicho, lakini Mungu aliangalia ahadi yake na Ibrahimu. Kwa hiyo alikuwa amemwahidia, na kulikuwa na unabii kwamba kutatokea wakati Waisraeli watachukuliwa utumwani, lakini watakaa kule kwa muda wa miaka 430 na Mungu atawakomboa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona jinsi walivyoishi kule Misri, waliishi kwa namna ya miujiza. Hata kipindi kile watoto wa kiume walipokuwa wanauawa na Farao yule asiyemjua Yusufu, tunaona Mungu akamhifadhi Musa, akaendelea kuwahifadhi na wengine kwa namna ya muujiza. Hata Musa akakulia nyumbani kwa Farao. Huo ulikuwa ni muujiza. Lakini tunaona pia wakati ulipofika baada ya Musa kuandaliwa, Musa alitumwa na Mungu kwenda kuwaokoa Waisraeli na kuwaongoza katika safari ya kwenda nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tukisoma kwenye Yoshua 4, Yoshua 4 mstari ule wa 23 na 34. 23-24. Yoshua 4:23-24. Yoshua 4:23-24. Anasema, kwa sababu Bwana Mungu wenu aliyakausha maji ya Yordani mbele yenu hata mlipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyoitenda bahari ya Shamu, aliyoikausha mbele yetu hata tulipokwisha kuvuka. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana na kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele. Haleluya. Kwa hiyo unaona, Mungu alitenda miujiza hata katika kabla ya Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri. Alitenda miujiza mingi kupitia Musa. Yale mapigo 10 aliyompiga Farao, na lile pigo la mwisho
alipomlazimisha Farao kuwaruhusu Waisraeli wakaondoka. Lakini hata baada ya kuondoka tunaona Farao akajutia kuwaruhusu waondoke. Kwa hiyo akaamua kuwafuatia. Na alipoamua kuwafuatia, ndiposa sasa tunaona hapa walipofika bahari ya Shamu wakakosa njia. Lakini Biblia kwa sababu inasema Mungu fanye njia pasipo na njia, tunaona Mungu akafanya jambo lisilo la kawaida, lililowastaajabisha, la kugawanya bahari ya Shamu na likapita uwezo wa kibinadamu au sheria za asili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kisoma pia kwenye Kumbukumbu la Torati 4:34 na 35. Kumbukumbu la Torati 4:34 35. Tunasoma hivi: haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Anasema hivi: au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyooshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona maneno hayo yanathibitisha jinsi Mungu alivyokuwa na watu wake, taifa teule katika nchi ya Misri, lakini na katika safari yao ya kwenda Kana. Mungu alikuwa nao na waliweza kuendelea, sio kwa uwezo wa kibinadamu au sheria za asili, lakini ilikuwa ni kwa muujiza au miujiza ya Mungu. Yaani Mungu alifanya miujiza kudhihirisha ya kwamba yeye ni Mungu wa miujiza. Lakini ukiacha kipindi hicho, kuna kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha Eliya na Elisha, wakati ambapo dini ya Israeli ilikuwa katika hatari ya kuharibika kabisa. Kwa njia ya miujiza ya ajabu, Mungu aliwahifadhi waamini wachache waliobaki wakiwa waaminifu kwake. Akachukua hukumu kali dhidi ya wale waliojaribu kufutilia mbali ibada ya Yahweh au Jehova katika Israeli. Kwenye Wafalme wa Kwanza 19:14-18. Wafalme wa Kwanza 19:14-18. Tunasoma hivi: akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua.
Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Kwa hiyo unaona, wakati ule wa nabii Eliya, wakati ambapo tunaona ya kwamba dini iliweza kuharibiwa na hao manabii wa Baali, na ndipo tunaona ibada ya Baali na badala ya ibada ya kumwabudu Mungu ikawa imetawala, ikawa imechukua nafasi, watu wakaacha kumwabudu Mungu. Na ndio kipindi ambacho nabii Eliya, kama anavyosema, aliona wivu kwa yale yaliyokuwa yanaendelea, watu walivyoacha kumwabudu Mungu, na kutokana na ule wivu hata yeye akujihurumia yeye mwenyewe, akujali hata kudhamini maisha yake, lakini akaamua, akatumia mamlaka aliyonayo, akamuomba Mungu, akazuia mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5. Na baada ya hapo sasa akamdhihirisha Mungu wake, watu wote wakamwabudu Mungu aliye hai, na ibada ya Baali ikawa imekomeshwa. Tunaona ule muujiza ambao Eliya aliufanya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wote wakasujudu, wakasema Mungu wa kweli ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa, ni Mungu wa Eliya. Tunaona kipindi hicho pia Mungu aliamua kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu wa miujiza, ni Mungu anayetenda miujiza. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakati wa tatu ni ufalme wa Mungu ulipokuja kwa njia ya Yesu Kristo, na kanisa lake lilipoanzishwa kwa njia ya wale ambao yeye alikuwa amewapa nguvu ya pekee. Kwenye Matendo 2:22 tunaona kanisa lilipojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekoste. Kwenye ule mstari wa 22 anasema, enyi waume wa Israeli, sikizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamua, ambaye Mungu alimfufua, aliufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona ufalme, miujiza ya tatu sasa, au kipindi cha tatu ambacho ndio kipindi hicho cha kanisa la siku za kwanza, na hicho kipindi ndio kinaendelea mpaka wakati huu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni kipindi ambacho miujiza inaendelea, na ndio maana tunaona hata huyu Yesu anapozungumza na Nikodemu, anazungumza juu ya muujiza wa kuzaliwa mara ya pili, muujiza mkubwa kuliko miujiza mingine yoyote. Kwa hiyo tunaona katika vipindi vitofauti vya miujiza, katika miujiza ile yote mikubwa, katika